ya kwamba watakao kutii watakuwa wakushinda. Baba wetu wa mbinguni, ndiposa tumekuwa wakutii ili tukawe watu wa kushinda. Tunakuomba Mtakatifu wa rehema, ukatusaidie Mungu wetu, ukatuongoze tukawe kwa mapenzi yako, na tukawe wa kunena tena kupendeza Mwenyezi Mungu. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ukaongoze roho zetu, mafuta yako ya upako ukapake dini zetu na ukapake hata mawazo yetu. Tunakuamini maombi yetu umeyasikia. Wakati huu wa neno la asubuhi ya leo, tunaomba utusamee Mtakatifu, kwa maana Mtakatifu, kuna wengi tunaweza kuwakosea bila kujua, lakini kwa sababu ni kusudi lako hili, Mungu wangu, najua hata walio mbali na walio karibu litawasaidia. Asante kwa sababu ya neno la asubuhi ya leo. Na kuomba Mtakatifu wa mbinguni, muda na wakati ukaubariki Mungu wetu, ukatuongoze na ukaongoze imani yangu, hata nikawe katika mapenzi yako, maana Jehova Yesu, wakati huu ni wako wa kukutukuza. Tunakushukuru Mtakatifu wa kutakaza hii madhabahu na kuibarikisha huko mbinguni na hapa duniani. Asante kwa mwongozo wako wa siku ya leo. Utaiongoza na utaitakaza Mungu wetu, utaivika utukufu wako na ushindi. Tunakushukuru, wewe ni mwema kila wakati na kila saa, wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa ahadi yako ya milele. Katika jina la Kristo Yesu tunakushukuru na tumeamini. Amen. Naomba ya kwamba asubuhi ya leo kuwakaribisha wote ambao najua ya kwamba asubuhi ya leo ni mwamuko wako wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Na ningependa tukaweze kuwa pamoja na wewe katika neno la asubuhi ya leo. Nilikuwa nataka kumshuhudia Kristo, nataka nimshuhudie Kristo asubuhi ya leo, na nikaweze kumshuhudia Petro, ya kwamba vile ninavyoona ushuhuda wa Petro, vile ambavyo Kristo alikuwa na nafasi ya kuwaweka katika mtihani, na akaweza kujua ni nani ambaye amemfahamu na ni nani ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, na akaweza kuweka wanafunzi katika mitihani. Na mtihani huu ni mtihani ambao Kristo aliwauliza ya kwamba nyinyi mwanijuaje, na akawauliza ya kwamba nyinyi mwanifahamu mimi ni nani, na mwaniamini mimi ni nani. Na naona ya kwamba kila mtu alisema kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake, na kila mtu alinena kile ambacho anaamini. Lakini naona mmoja alinena tofauti, ambaye ni Petro, na akamwambia Kristo, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu mbinguni aliye hai. Na Kristo akamtazama na akamjibu ya kwamba Petro, sio katika mwili na nyama, ya kwamba umefahamu katika mwili na nyama, bali Petro ni kupitia Roho Mtakatifu. Tunaona kwa hawa wote Petro ndiye alipata kupata mtihani wake. Na naona kwamba kutoka hapo, maana Kristo aliona Petro amekuwa kiroho, na Petro amekuwa kiwango ya kumtambua Kristo. Hata siku ya leo wengi wanaongea hii, wengine wanaongea hii, wengine wanasema hii, wengine wanasema ile ingine. Hii iliandikwa ili tukaweze siku ya leo isitukwaze, ikajenge imani zetu, ya kwamba yale mambo tunayoyasikia yasitubebe, bali tujazwe Roho Mtakatifu wa Kristo mwana wa Mungu. Maana walio wa Kristo watatabulika kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Maana wanapojazwa Roho Mtakatifu,
hawataongea kikawaida na wengine. Tunaona hawa walikuwa wanabahatisha. Wengi walibahatisha. Wakasema wewe ni mwana wa wewe ni Elia, wanasemaga. Lakini nataka niseme ya kwamba Petro hakusema wanasemaga. Petro hakubahatisha. Kwa maana Petro alikubali kuchukua roho iliyokuwa ndani ya Kristo. Na tunaona sasa Petro anaongea kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Na Petro amepita mtihani. Na tazama ule roho ambaye uliye ndani ya Petro. Na kile kiwango kimejengeka ndani ya Petro. Imemfanya Kristo akamwambie, ndani yako Petro kutajengwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Petro amejazwa na Roho Mtakatifu. Na Kristo akaona Petro kuna Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Nataka tukaweze kushika hii ambayo ni ya kukaribisha roho yako na kukukaribisha wewe, ya kwamba Petro alikubali kukaa chini ya Kristo mwana wa Mungu, na moyo wake ukawa unachukua kile ambacho kiko ndani ya Kristo. Kumbe mafundisho ya Kristo yalimjenga Petro kanisa. Kumbe mahubiri ya Kristo yalimjenga Petro kanisa ya siku ya leo. Na mafundisho, neno la Kristo alilomfundisha Petro, Petro hakufanana na wengine waliokuwa pamoja. Kile ambacho chaweza kutusuilia tusiingie katika hatima ni kwa sababu ya kujifananisha. Lakini mtu akiangalia lengo lake, wapendwa, kuna mahali tutaingia. Kiwango ya Petro ya kujengwa kanisa ni kwa ajili alikubali kuingia kiwango ingine katika kiroho. Ni kwa ajili Petro alikubali kujazwa Roho Mtakatifu. Tazama, Kristo anamwambia ya kwamba Petro, sio mwili na nyama wala hekima yako imekujulisha hii. Hii yajulikana, ama Kristo alikuwa anajishuhudia ya kwamba yeye ajulikana vyema kwa wale ambao wanaye Roho Mtakatifu. Yeye huonekana kwa wale ambao wanaye Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu humpeleka mtu kiwango ingine. Maana tunaona Petro alienda kiwango ingine kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana hakujizuilia. Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu, akiwa ndani yako na umruhusu akutumikie, kuna kiwango kile unatarajia na utaingia. Roho Mtakatifu atajivutia wengi akiwa ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Kuna viwango mwili hauwezi ukaingia, lakini Roho Mtakatifu atatuongoza na kutupeleka katika hiyo kiwango. Kuna viwango ambazo zinapingwa tusiingie, lakini Roho Mtakatifu hawezi akapingwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo nataka tukaweze kuingia katika neno la Mungu. Nimekushuhudia ya kwamba kuingia kiwango ingine lazima tutakubali kila wakati kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama unataka kuingia viwango, kuna viwango unatarajia, lazima utakubali kujazwa Roho Mtakatifu. Na ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kuna mambo mengine huenda ikawa utazifanya kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Pengine kuna kiwango umekuwa ukiomba na umeona kwamba nimekuwa nikiomba hata nikifunga, lakini nimetafuta hii jambo kwa kila njia. Ukiona kwamba kuna mambo yanasidikana, badilisha na kumwambia Jehova, naomba unijaze. Nipe uwezo nikafikie hatima fulani. Nipe uwezo nikafikie kiwango fulani. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, kupitia Petro nikatambua
Amen. Petro ndani yake hakuweka mwingine. Yes. Petro ndani yake hakuweka mengine. Hallelujah. Aliweka Kristo peke yake ndani ya moyo wake. Aliweka neno la Kristo peke yake ndani yake. Yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Kristo akaingia ndani ya Petro, na hiyo ndio Kristo alikuwa anaitafuta kwa wengine, na akaona Petro peke yake ndio aliye na huyu Roho. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tutaingia viwango vingine ambazo tumeshindwa kuingia katika uwezo wetu. Kuna viwango tumeshindwa kuingia katika hekima zetu, katika bidii yetu, lakini kupitia Roho Mtakatifu tutapenya na tutaingia. Kuna ushindi tumekuwa tukitafuta kwa kila njia. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu wa Kristo, utakuwa mshindi mpendo. Kuna hekima tunahitaji ndani yetu, lakini hiyo hekima tutaipata kando na ile tuko nayo, kando na ingine ya masomo. Kuna hekima ya Roho Mtakatifu. Na hekima ya Roho Mtakatifu si hekima tu, ni kutuingiza katika hatima ingine. In Jesus' name. Zakaria 9. Tutasoma Zakaria 9 asubuhi ya leo, ili ukashinde ukiwa mzuri. Mshuhudie Kristo mwana wa Mungu. Wengine walitoa ushuhuda wa mambo haya, wakamwambia Kristo, wewe ni huyu, mimi naonaga wewe ni hii, hata watu wanasemaga. Lakini tutasema watu wanasemaga, tunashuhudia Kristo aliye ndani yetu na aliyekufa na akafufuka kwa ajili yetu. Zakaria 9 kuanzia 1. Zakaria. Ufunuo wa neno la Bwana lililosemwa juu ya nchi ya Hadraki na Damaski, itakuwa mahali pake pa kustarehe, kwa maana jicho la mwanadamu na la kabila zote za Israeli linamwelekea Bwana. Na Hamadhi pia iliyo mpakani mwake, na Tiro na Sidoni, kwa maana ana akili nyingi. Na Tiro alijijengea ngome, akakusanya fedha kama mchanga, dhahabu safi kama matope ya njia kuu. Tazama, Bwana atamuondolea mali zake, naye ataupiga uwezo wake alionao baharini, naye mwenyewe atateketezwa kama moto. Hapana, ilikuwa ni Zakaria 8. Nimesikia ujumbe haupelekani na ujumbe ulio ndani ya moyo wangu. Zakaria 8. Ni Zakaria 8. Neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake, kwa ghadhabu kuu. Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji mwaminifu. Na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Tutaendelea, tusimamia hapo ya kwamba tunaona ya kwamba ujumbe wa asubuhi ya leo ni ya kwamba ni wakati ambao Mungu anaweza kuwa amekasirika kwa ajili ya watu wanaoitanishwa na yeye, ama watu ambao wanaomwabudu Jehova
na ifike wakati ya kwamba kuna kutotii ndani yao, na kuna mambo haya na yale mengine na ambayo yanaweza fanya Mungu akakae mbali. Kuna mambo haya na yale mengine yamefanya Jehova akakasirike, na kukasirika kwake ni ya kwamba jambo la kwamba kwanza tunaona ni kuondoka ndani ya watu wake. Na anapoondoka kuna mambo watapitia mazito, na kuna masaburishi, na kuna aibu. Hata maadui watapata nafasi. Ili tukaelewe siku ya leo ya kwamba tutaishi kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili akiwa pamoja nasi. Kuna mambo haitufikii, kuna mambo haitushindi. Majaribu haiwezi katushinda, bali yatujaribu ya kwamba tukaonekane kama tumedhibitika, tukaonekane kama tumekata kauli, ikaonekane kama Roho Mtakatifu ako ndani yetu, ikaonekane kama kuna utakatifu ndani yetu. Kuna mambo mpendo yanaweza kukujaribu wewe. Kuna mambo yanaweza kuongewa, ya kufungue mdomo na wewe kuongea, ili ukaonekane kama umesimama vizuri ama haujasimama vizuri. Kwa hivyo ninaona ya kwamba wakati watu wa Mungu hawa walipokuwa wamekosea Mungu, na wakati wanapofanya mambo haimfurahishi Mungu, yeye huondoka. Na wakati anapoondoka, akiwa anaangalia watu wake, vile ambavyo maadui wanawashambulia, vile ambavyo mambo yameinuka, vile ambavyo mambo ya kuwahaibisha imeinuka, vile ambavyo huzuni inafanya kazi yake, vile ambavyo machungu yanafanya kazi yake, Baba akatazama. Hata siku ya leo bado anaangalia ya kwamba wakati hata ukiona kana kwamba Mungu amekuacha, bado hajakuacha kabisa. Anapotazama naona amekaa mbali kidogo, na ili tukaweze kujiita kama mkutano. Na kuna mambo yameinuka, kuna mambo haya na yale mengine yameinuka kumhaibisha huyu mtu na kumshambulia. Basi naye Mungu anaona kwamba hapana, huyu mtu nitamrudia. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo ndipo aliona ya kwamba ametenga watu wake kidogo, na ameona vile ambavyo milango ya maadui yamefunguka kuwafikia, na ameona vile watesi wameona njia ya kuwafikia. Ameona vile wananyosha mikono, wanawashika na kuwatesa. Wengine wamewekwa mpaka ndani ya utumwa, wanaumia, wengine wanahaibishwa, wengine wanauawa. Na akaona ya kwamba vile ambavyo ilikuwa ya kwamba wakati alikuwa amewaficha, wakati alikuwa pamoja na wao, hawakuwa wanapitia hayo. Kuna mambo yalikuwa hayatokei ndani yao. Maadui walikuwa wanaona wamefichwa, hawakuwa wanawafikia. Walikuwa wanajaribu lakini hawafikii. Kuna mambo walikuwa wanafanya lakini haiwafikii. Ya kwamba siku ya leo kuna mtu anaweza kukuendea kwa maroho machafu, lakini umefichwa, haufikiwi. Wamejaribu kwa kila njia kukuangusha, lakini maana Jehova ako pamoja na mtu wake. Wanajaribu kunyosha mikono, wanajaribu kutuma mapepo, wanajaribu kutuma maroho machafu, wanajaribu kutuma hata roho chafu, ya kwamba ikaweke huyu mtu ndani ya dhambi. Lakini hiyo yote yanasidikana. Na ndiposa unaona ya kwamba maana huyu mtu amefichwa, hao watu wamefichwa. Wakati ambapo Mungu aliondoka, aliona ya kwamba kile ambacho kinatendeka. Anaona hao watu wamekuwa wakitafutwa, anaona hao watu wamekuwa wakitafutwa na watesi na maadui, lakini sasa wanawashambulia bila hata huruma. Ndio nasema ya kwamba sasa nitawarudia. Bwana anasema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu. Na Yerusalemu utaitwa mji mwaminifu, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Wapendwa, nitukubali asubuhi ya leo
kurudiwa na Jehova aishie milele. Nitukubali kwa maisha yetu kurudiwa na Mwenyezi Mungu. Nitukubali ya kwamba hata kama kuna mambo unaogopa, nitukubaliane ya kwamba Baba akiwa mbinguni, hata kama unaweza kuona kanisa linapitia mambo, ama mtumishi wa Mungu kuna mambo ambayo anapitia, jua ya kwamba Mungu anaweza kumrejea, jua ya kwamba Mungu anaweza kumsafisha, jua ya kwamba hiyo kanisa Jehova anapoona ile wanapitia ni kwa sababu amekaa mbali. Ni rahisi sana Mungu akaweze kurejea hiyo ndoa ambayo inalia usiku na mchana, na huyu mtu bado anaenda kanisani, huyu mtu bado anapiga magoti, huyu mtu anaumia na magonjwa na bado anapiga magoti. Nataka nikuambie kwamba mpendwa, wakati wake unaweza fika, na wakati wake wa asubuhi ya leo umefika. Kwa yeyote atakayepokea asubuhi yake, natangaza asubuhi yako asubuhi ya leo, ya kwamba mchana umekupatia asubuhi yako, ya kwamba nimetumwa nikupatie siku yako, nikupatia asubuhi iliyochema, ni asubuhi ya mtembeleo, ya kwamba hata kama Mungu wetu alionekana ametuondokea, yeye anaturejea tena, na vile anavyoturejea wapendwa, anasema ni kurudi, ninarudi Yerusalemu. Maana wakati ambapo aliondoka kidogo, aliona Yerusalemu inashambuliwa. Wakati aliondoka kidogo akawacha watu wake, aliona maadui ambao na watu ambao hawana huruma wanataka kushambulia. Natangaza asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, taifa letu linaweza kuwa Mungu ameliwacha kidogo, lakini mashambulizi yanayoendelea, mabaya na machukizo yanayoendelea, Jehova anarudia taifa lake. Maana kuna hubiriwa neno lake, maana kuna wavumilivu, maana kuna watakatifu. Taifa la Kenya halijakosa watakatifu. Taifa la Kenya hakuja kosa waaminifu. Taifa la Kenya hakuja kosa watumishi watakatifu. Hakuja kosa kanisa ambalo linakemea dhambi. Hakuja kosa kanisa linaoomba kwa ukweli na haki, ambao hao watu wanaweza fanya Mungu akarudie Kenya. Kenya iko mikononi mwa Jehova. Kenya tunaiweka mikononi mwa Jehova katika jina la Kristo Baba. Ni kwa maana anasema ya kwamba mimi nimerudi Sayuni, kwa maana ameona wakati alipoondokea Sayuni kidogo tu, wakati ulipokosa na akakuondokea kidogo tu, anaona yale mambo yameinuka, anaona ile uchungu umeinuka, anaona zile aibu zimeinuka, anaona kila kitu sasa kimeinuka, kila kitu kimeenda vile ambavyo haikuwa iende. Naye Mungu anaona huruma, anarudia Sayuni, anailejea Sayuni. Na sasa tunastahili kuamini ya kwamba mahali hapa ambapo nimesimama, Jehova ameona kila kitu. Jehova ameona watu wakishambulia. Jehova ameona watu ambao hawana huruma, watu ambao hawana heshima, watu ambao maneno yao ni kama upanga, watu ambao ulimi wao ni kama umetiwa sumu. Na Mungu anaona ya kwamba arudie Yerusalemu. Ni kwa maana hawa watu ni watu ambao wanamwabudu Kristo, ni watu ambao wanamwabudu Jehova, ni watu ambao wanapiga magoti. Hata kama wamekosa, Mungu atawarejea. Hata kama unaona kama Mungu aliwaacha, atawarudia. Asubuhi ya leo kuna mtu amerudiwa na Mungu. Asubuhi ya leo kuna mtu amesamehewa na Mungu. Asubuhi ya leo kuna mtu Mungu anaanza kumuongoza. Kuna mtu amekaribiwa na Mungu tena. Kuna mtu amekaribiwa na Mungu tena. Kuna kanisa limerudiwa na Mungu tena. Tunakaribisha Mungu mahali hapa katika jina la Kristo Yesu. Asa kufungua malango ya Mungu. Maana anasema katika kitabu cha Isaya, mtengenezee njia. Anapozungumza unamtengenezea njia. Anapozungumza ni kubisha na bisha mlango.
ili aone mtu ambaye atakayefungua mlango. Na yeye anasema ninapobisha na wewe ufungue mlango nitaingia. Baba aliyenituma na huu ujumbe ni kuona aliona watu wake ya kwamba wanamwabudu, lakini kuna watu wanawaumiza, kuna mambo yanawaumiza. Sasa nasema ya kwamba nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji mwaminifu. Haleluya. Anaporudi haitaonekana yale tena, anaporudi haitasikika ile tena, anaporudi haitasemwa ile tena, maana utaitwa mji mwaminifu. Utaitwa mji mwaminifu, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Bwana Yesu na atusaidie. Ni kwa maana atawafanya waaminifu, na ni kwa maana atawafanya watakatifu, na wakati anawafanya waaminifu wataonekana waaminifu, na wakati anawafanya watakatifu wataitwa watakatifu. Bwana Yesu na apokee sifa. Inatendeka hapa katika jina la Yesu. Atajenga hii kanisa kwa uaminifu wake. Atajenga imani zetu kwa uaminifu wake. Tutaitwa waaminifu, na tutaitwa mlima mtakatifu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo mabadiliko ya kurudi kwa Mungu katika mlima wake. Hiyo ndiyo mabadiliko ya Mungu kurudi katika Sayuni. Hiyo ndiyo mabadiliko ya kukurudia wewe, ya kwamba uliitwa majina machafu, ya kwamba uliitwa majina na ukaitanishwa na dhambi, lakini Jehova aishie milele anapoona ya kwamba vile umehaibishwa, anakurudia na kukufanya mwaminifu, anakurudia na kukufanya mtakatifu, na utaitwa aliye mtakatifu, na utaitwa mwaminifu. Na mambo yote utakaokuwa ukiyafanya yatakuwa yana uaminifu, na mambo yote utakuwa ukiyatenda yatakuwa matakatifu mbele zake Mungu aishie milele. Hata kazi zetu za mikono anapoturudia, inakuwa kazi zetu za mikono zina uaminifu mbele zake Mungu, maana zina kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi: wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia ya Yerusalemu. Watakaa tena katika njia ya Yerusalemu. Hallelujah. Watakaa njia ya Yerusalemu wakifanya nini? Wataonekana. Yerusalemu haitaonekana ukiwa tena. Yes. Ya kwamba Yerusalemu haitaonekana ukiwa tena. Yes. Kila mtu akiwa ana mkongojo wake mkononi. Unaona urejesho wa Mungu Baba. Wakati anaporejea familia, kunaanza kupatikana walio na mkongojo, yani ambao hawajakatiwa miaka. Akirejea familia, unakuta kwamba kuna watu waaminifu, kuna watu wamezeeka ndani ya ile familia hadi wamechukua mikongojo. Ni kwa maana hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Amen. Wakati walikuwa wanakatiwa miaka, Mungu alisikia hiyo kilio. Hallelujah. Jehova aliona watu wakilia, na kwa maana alisikia ni yeye analiliwa. Hawakuenda kwa miungu, walimulilia Mungu. Amen. Hata wakati magonjwa yalikuwa yanawakatia miaka, walimuita tu Mungu wa mbinguni. Hata kama walihaibishwa, bado waliendelea kumuita Mungu wa mbinguni. Mpendwa, unapojaribiwa na uko ndani ya neno, endelea kumuita
hata Mungu Baba wa mbinguni, maana amekuwekea majibu na atakupatanisha na majibu. Usikimbie kwa miungu migeni, maana Jehova aliyekuumba amekuwekea majibu ya kila jambo. Amekuwekea majibu ya kazi ya mikono yako. Amekuwekea majibu hata kama watoto wako unakumbuka machungu, unakumbuka kifo. Ninaamini ya kwamba Jehova anaposikia kilio chako na anapoona umeteswa lakini haukumbukana, naona Mungu Baba akikurejea. Naona Mungu Baba akileta utukufu kwa nyumba yako. Nikasema wakati wa jana ya kwamba watu wa Mungu tuamini majaribu ni kwa muda. Hata ukiambiwa Mungu alikuacha, wewe jitambilie na ukaamini ni kwa muda. Jehova ananirudia. Wakisema watu wanasemaga wewe Mungu alikuacha, waambie ni kwa muda. Baba yangu ananirudia, maana siondoki kwake. Sisi ambao hatuendi kwa miungu, sisi ambao hatuabudu mapepo, tunamwabudu Jehova aishie milele. Hata tukionekana kana kwamba Mungu ametuacha, Jehova ataturejea na atakaa Sayuni na atakaa Yerusalemu, na tutaitwa mji mwaminifu na tutaitwa mji mtakatifu, maana analejea na baraka zake. Na kutapatikana kwa nyumba ya Mungu watu ambao watakaa Yerusalemu mpaka wazeeke na wachukue mikongojo wakiwa wana ushuhuda wa Kristo. Haleluya. Hakuna kuondoka tena, hakuna kubackslide tena. Ni kwa maana wale ambao Kristo amewarejea, amewarejeshea hata miaka, amewarejesha wakae kwake. Kijana wewe ndugu uko hapa, amini ya kwamba Jehova atakuweka mpaka uchukue mkongojo ukiwa ndani ya ufalme. Haleluya. Amini dada yangu liye ndani ya wokovu, ya kwamba sio majaribu yatakuondoa, ya kwamba sio kunenwa na watu kutakuondoa, sio magonjwa yatakuondoa, sio jambo lolote, bali neno la unabii hili ya kwamba utakaa Yerusalemu mpaka uzeeke, uchukue mkongojo ukihubiri injili ya Kristo, ukinena habari ya Kristo, ukingojea ufalme wa mbinguni. Usiondoke hata ukiona mambo yamekusonga, maana Jehova atakurejea. Anapoona bado umevumilia, atakurejea na baraka zake, atakurejea na uzima wa milele. Ni nani ambaye ameamini mahali huko? Kama umeamini asubuhi ya leo ya kwamba nimepokea siku ambayo nimekuwa nikingojea, nimepokea asubuhi ambayo nimekuwa nikingojea, nimejibiwa maombi yangu, nimekuja kupanguswa machozi, sitanungunika tena, nimekuja kupumzishwa, nimekuja kupatiwa raha na aliye na raha, maana hata yeye mwenyewe aliumba vitu vyote duniani na ikafika siku akawa na mapumziko. Asubuhi yangu ya kupumzishwa imefika. Asubuhi yangu ambayo ni ya kurudiwa na Mwenyezi Mungu, asubuhi yangu ya kuonekana mwaminifu, asubuhi yangu ya kupelekana na uaminifu, asubuhi yangu ya kushinda nimepokea asubuhi ya leo. Wapendwa, ndani ya moyo wangu ninasikia asubuhi ya kushinda imefika, asubuhi ya kurudiwa imefika, asubuhi ya kurudiwa watoto wetu imefika. Ni kwa ajili bado, hata kama shetani amewatawanya, hata kama walikuwa wametawanywa, bado tumenyenyekea kwa magoti, bado tunaonekana tunalia. Kuna watu Mungu amewasikia wakituchekelea, kuna watu Mungu amesikia wakitusengenya, wakisema Mungu alituacha naye anaturudia. Mpendo, unarudiwa. Watoto walitawanywa, unakaa kama hauna watoto. Wewe mzazi unakaa kama hauna watoto, lakini asubuhi ya leo sema siku yangu imepambazuka, asubuhi yangu
umepambazuka. Watoto wangu wanashikwa na ninarejeshewa tena, na wataitwa waaminifu katika jina la Yesu. Kuna machozi Mungu amesikia. Shetani aliamua kukutawanyia, lakini uwezo wa Mungu wakati wake umefika. Ni nani huyu mlango wake unabishwa asubuhi ya leo? Ni nani huyu mlango wake unabishwa na wema asubuhi ya leo? Fungua mlango mpendwa, fungulia Jehova mlango. Wacha mambo mengi, wacha kujichafua, wacha kuenda kwa miungu. Jehova anatulejea. Alituacha kwa muda, lakini hawezi akamuacha Mungu wake, mtu wake kabisa. Hawezi akawacha mtu wake kabisa, na bado ako ndani ya magoti. Kuna mambo yanakushambulia na bado uko ndani ya magoti. Kuna watu wanainukia maisha yako na bado uko ndani ya magoti. Baba hawezi akanyamazia hiyo. Hawezi akakaa kama mtu mwenye haoni. Hawezi akakaa kama mtu mwenye hasikii unaumia. Hawezi akakaa kama mtu mwenye haoni machozi yako yakitiririka. Hawezi akajifanya kama mtu mwenye haoni, mtu mwenye anatubu. Inampendeza. Nataka tukaombe pamoja na wewe. Wewe ambaye umeamini. Wewe ambaye umekuwa ukiuliza asubuhi yangu itapambazuka lini? Hii minyororo ikatike. Oh yes. Asubuhi yangu itapambazuka lini? Name of Jesus. Nikasikia watoto wangu wamenipigia simu. Nikaona watoto wangu tunakula pamoja na wao. Oh yes. Asubuhi yangu itafika lini? Nikaona utukufu wa Mungu katika nyumba yake. Bwana Yesu hawezi akawachilia kazi ya mikono yake. Hata kama alikuwa ameiwachilia, ameirejea. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo tunashukuru mbele zako. Asante kwa ajili ya kutia roho zetu nguvu na kutufungua macho tukaweze kuona wema wa asubuhi ya leo, na ili tukatembee na wema wa asubuhi ya leo. Tumeng'ang'ana sana Bwana Yesu. Tumejua asubuhi ya leo ya kwamba wewe huacha watu wako kwa ajili ya yale ambao hawatii, na kwa ajili ya kutenga, ya kuondoa mioyo zao na kupeleka ibani zao kwa mambo mengine. Mwili unaweza kuonekana uko mbele zako, lakini imani na roho zimeshaondoka. Baba yangu, hiyo ndio inafanya maovu na dhambi ukaondokee watu wako. Wakati wameinua uongo na kuinua vinyago na kujichafua na hata kuchukiana, Baba wetu, tumeona ya kwamba uliwatawanya. Lakini siku ya leo umeona vile watu wako bado, hata wakati uliwatawanya bado wanalia, hata wakati uliwawacha bado wanalia. Baba yangu, asante maana umelejea huyo mmoja. Asante maana umelejea kanisa hilo, maana umelejea huyo mtumishi wako. Umemlejea, umemfanya mwaminifu. Ataonekana wa kupendeka sasa. Kanisa lako litaonekana la kupendeka, maana umelinua juu sana. Umelinua, ni mlima wako. Umelejea, ni furaha yako. Utajitukuza Mwenyezi Mungu. Asante mtakatifu wa mbinguni. Naombea kanisa lolote la Kenya linalokuabudu kwa ukweli na haki, likainuliwe zaidi na ukaonekane. Utukufu wako Baba yangu kapanuke zaidi, maana ni ushindi wako unajinulia. Unajinulia ushindi wa kushinda maovu. Unajinulia ushindi wa kushinda magonjwa. Unajinulia ushindi wa kushinda mabaya. Unajinulia ushindi wa kushinda mateso. Unajinulia ushindi wa aibu ya kuaibisha msalaba, katika jina la Kristo Yesu. Asante mtakatifu wa rehema, kwa watumishi wote wamekubali uwatumie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya hii madhabahu. Umeinua kwa sababu yako, ulitenga kwa sababu yako, umebariki kwa sababu yako. Hiyo ni Yeremia unasema. Yeremia asiseme ni mdogo. Jehova utamtumia vile alivyo. Utamtumia hata akiwa mdogo. Kanisa lako hili Samueli
Unanitumia hata nikiwa ndogo. Unatumia hili nikiwa kama Yeremia. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu, nimebariki hii kanisa. Bwana, ni mahali pako pa kuabudiwa. Ni mahali pako pa watu kukimbilia. Ni mahali pako pa watu na wafariji. Ni mahali pa watu wako na wapa amani. Ni mahali pa watu wako Bwana. Wanapoingia hapa unawarejesha. Bwana Yesu Kristo uishie milele. Chochote ambacho baba yangu uliondoka, Baba, naamini ya kwamba unarejesha. Kuna uaminifu ndani ya hii madhabahu. Umerejea asubuhi ya leo. Unaongoza hii kanisa. Kuna utakatifu wako umerejea. Na watu wako wataingia kwa utakatifu. Na watapenda utakatifu. Nimewaombea wapende utakatifu. Vijana wakapenda utakatifu. Vijana wakapenda uaminifu. Wamama wakapenda utakatifu. Wanaume wakapenda utakatifu. Maana wakikaa ndani ya utakatifu, kutapatikana watu ambao hata wamechukua mkongojo watapatikana kwa ajili wamekuwa waaminifu. Wamekubali kukaa ndani ya utakatifu. Bwana Yesu, bariki hii madhabahu. Bwana Yesu, bariki ya watumishi wako. Bariki Bwana Yesu Kristo. Wainue kiwango kingine. Hakuna adui, hakuna mtesi atakayezuilia waingie kiwango chake. Atazuilia kanisa liingie katika kiwango chake. Hii kanisa lipanuke njia zote. Hii kanisa lipanuke Kenya. Hii kanisa lipanuke nchi zingine. Katika jina la Yesu Kristo. Nimefungua njia ambazo hazitawahi fungwa kamwe. Nimefungua njia ambazo hazitawahi fungwa kamwe. Katika jina la Yesu Kristo. Nimebariki huyo mtu ambaye amekuamini Yesu Kristo. Kazi zake zipanuke. Kazi zake zikutukuze. Nimebariki watoto na hata watoto waliopotea. Na hata waume waliopotea. Na hata wake waliopotea. Wazazi wajulikani kule wako. Bwana Yesu, nimewarejesha kwa mamlaka ya uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Nimewarejesha sasa kwa mamlaka ulioniweka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mamlaka ulinipa ya kurejesha. Asubuhi ya leo warejee katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu aishie milele. Nina kanzo makesi zile ambazo wamewekewa katika jina la Yesu Kristo. Makesi za kunyang'anywa masaba, makesi za kunyang'anywa biashara, makesi za kunyang'anywa watoto. I cancel in the mighty name of Jesus. Jehova uishie milele. Utukufu wako uko hapa sasa. Uaminifu wako uko hapa sasa. Utaongoza roho zetu. Utaongoza mawazo yetu. Tumekubaliana na neno lako. Hawa wote nimewaombea amani. Hawa wote nimewaombea utukufu wako. Uwafunike na uwavike utukufu wako. Uliniambia unavika watu wako utukufu kama nguo. Asante, tumepokea asubuhi ya leo. Tumepokea kuongozwa na wewe. Tumepokea baraka zako Kristo. Tumepokea kupendwa na wewe. Tumepokea kusamehewa na wewe. Tumepokea kurudiwa na wewe. Asante mwana wa Mungu. Tunakushukuru na tumeamini. Kama ungependa kumpokea huyu Kristo ambaye Petro aliyemtambua, kama kabisa umemtambua asubuhi ya leo, sema: Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi. Nimeona dhambi zangu. Nimeona kujizuilia kwangu ni bure. Bwana Yesu, naomba unipokee vile nilivyo. Unisafishe na damu yako takatifu. Ningependa kurithi ufalme wa mbinguni. Nachukua hatua ya kukuamini na kukupokea. Bwana Yesu, nisaidie nisiwairudi nyuma tena. Nivumilie, maana umesema kila wakati hurudia watu wako. Hii ndio saa yangu ya kupokea wokovu. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Nimekupokea mtakatifu
na mwaminifu, utakayenitengeneza mtakatifu. Asante Kristo, umenitenga na kifo, umenitenga na maangamizi na dhambi zote. Nitakutii wewe na kuishi mtakatifu. Roho Mtakatifu anisaidie kusoma neno na kulielewa, kupiga magoti yangu na kuamini. Niongoze mahali popote nitakapoenda. Unibariki na baraka za dunia na za ufalme. Unaporudi Kristo, uninyakue. Nimeokoka na nimeamini. Amen. Na kuwekelea mkono sasa. Bwana Yesu Kristo, huyu ambaye amekupokea, amerejea kwako. Pengine ni jana backslide, umempokea Kristo tena. Maana ni wakati wako wa kurejea watu wako. Asubuhi ya leo, Baba yangu, nimembarikisha kwako. Msaidie kwa chochote kile ambacho tafanya, na makosa yote kamunene, na njia zote ambazo anaweza kuzipitia hazifai, na matamshi. Bwana Yesu, kamsaidie ya kwamba kwa mtakatifu haifai. Mawazo inaweza kumuingia mabaya. Roho Mtakatifu kamsaidie ya kwamba hiyo kwa mtakatifu haifai. Nimemwambia Kristo ushindi wa damu yako takatifu. Najua utamshika mkono, utamuongoza, utamuinua, utamsaidia, utampatia marafiki wa kusaidia moyo wake kujengeka. Hata bomolewa tena, imekwisha. Amebarikiwa huyu aliyekupokea. Ni mwana wa ufalme huyu ambaye amekini. Amebarikiwa duniani na hata mbinguni. Tunakushukuru wote kanisa lako la asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, tunaenda pamoja na wepo wako. Tunakushukuru kwa nguvu zako. Tunakushukuru Baba yetu, uaminifu wako umetupa. Mwana wa Mungu, tufiche kwa damu yako. Tunakuamini na tumeshukuru. Amen. Tukutane tena masaa ya saa 7 utapokea neno, na masaa ya jioni tutasemezana bado. Tutaomba pamoja na wewe, na ukiamini kuna mambo yataendelea kubadilika. Umepokea unabii wako wa kuendelea katika safari. Wewe umebarikiwa. Umepokea nguvu. Wewe umebarikiwa. Ondoka, enda kazi.